Hey guys, welcome to Studio 254, home of editing entertainment, where we educate you, entertain you, and inform you at the same time. And today, kama kawaida, kama dawa, niko na Don Mufti mwenyewe. Hey, kwaje? Kwenye jina langu naponi introduce neke heshima kidogo. Tunaheshimiana kidogo. Ukianza kuniongelelea, una pause. Unasema, Didon. Alafu una pause. Sasa unamaliza na Mufti. Didon. Mufti. Ivo. Alafu unaweka na ile kasauti kama ka bedroom, alafu unalegeza macho kidogo. Sijui kama unanielewa. Tunaelewana. Sasa hivi vipi? Kwani umevaje kama mwanamke basi? Unachoshangaa hapa ni? Mbona umepata tamba? Unajua wakati mwingine mtu kama mimi ni mtu ambaye nimekubali maisha yangu kwamba ni sawa niko na nakumbuka last time ukiniuliza kama nina mtu ya nilipata mtu ananiweka vizuri kwa hivyo akiamua leo ameniambia mtu wangu leo kavae hivi mimi ni nani nipingane alafu pia ukiangalia kwenye masikio nakumbuka uliuliza unajua ishi ngapi unashangaa kwa hivyo lazima ukuwe na vitu ambavyo iki happen nime zimia mahali God forbid ama nimekufa. Hii itatosha peke yake kuninulia jeneza. Nikachimbiwa kaburi vizuri na nikazikwa salama kabisa bila kuspend chochote isipokuwa tu kila kitu ambacho nimebeba kwenye mwili. Ni uko na kiburi? Si kiburi ni ukweli. Unajua si kama wale watu wengine tunasikia huku nje wanatangaza wako na mipesa wako na nini lakini in real life maisha yao ni ya kuigiza. Sisi wengine hatuigizi maisha. So mimi nilikutafuta tufanye interview, kaniambia nikuje kwenye wewe huko. Lazima ukuje pia experience ile maisha mimi na experience. Unaona umekuja umepewa vitu kama hivi vizuri vizuri. Aungekuja ungevipata wapi vitu kama hivi? Umesikia leo mate yako yamebadilika ladha. Vitu kama hivi unakuja wale wengine pia wanajifanya wako na pesa wako na njaa huko. Ukija next time kuja nao watu kama kina Kasipool, KRG, The Don, kwanza hiyo jina langu anirudishie. Nimemkopesha muda wake wa kurudisha umetosha. Sasa The Don mwenyewe yuko hapa. Unasema Kiarjia na pesa na amenunua gari mpya. Wewe unishiwaje? Gari gani? Unajua kama mimi nimeshakubali nina mtu wangu ananiweka. Hao wamewekwa na wamama lakini hawakubali Kiarjia na pesa ya kununua gari. Kiarjia amewekwa na mama. Kiarjia anateseka. Hizi zingine unaona zote ni sinema, mbwembwe, sijui nini. Kiarjia anatoa pesa kununua gari kwanza. Hizi gari unaona na flaunt huku nje na nini na nini. Zingine anafanyia watu marketing. Unajua? Zingine huku tu mama amemwambia leo toka nje katembee kidogo. Actually anakuaga ametumwa errands. Unajua ni kama errand boy. Ameambiwa kimbia hapa kwa supermarket kaninulie pampers, fanya aje, enda kaniletee always pale. So akitoka nje, haendi straight supermarket, lazima apite huku nje kuonyesha watu kuwa sasa I'm a big boy in the city. Hakuna. Mtu kama yule saizi yenda na anatengeneza nywele badala bibi yake kutengeneza nywele. Ule mama ambaye amemweke mwenyewe kanyoa kabisa. Unaona vile Rachel Ruto yuko. Yule mama yuko hivyo kabisa. Lakini sasa wakaamua kubadilishana. KRG sasa kuwa na fuga nywele. Ule ni kama Fatuma. KRG, ule ni Fatuma wewe. Alafu nilisikia nimesikia hapo ukimtaja Kasipool. Unajua Kasipool ni governor mtarajiwa. Wa wapi? Si Nairobi. Kasipool hawezi kuwa hata chief. Sasa unataka kuniambia hapa kuwa governor. Hata wacha chief, kuwa tu mzee wa mtaa wa nyumba 10. Kasipool. Na ile kitambi yake ya busa. Dr. Kasipool. Dr. wa nini? Ule Dr. Mgani hataweza kashika matako ya ng'ombe ya katibu. Kasipool na ile kitambi yake ya busana hata mzee wa mtaa hawezi. Nasikia anajiita chawa wa rais. Anaweza kuwa pengine kupe wa kutaka kunyonya Kasipool. Mtu kitambi ndio amejaza. Alafu unajua Kasipool mwenyewe anakuja anadanganya watu huku vile sijui rais kamfanyia. Kwanza hata rais amtambui. Hamtambui hata kidogo. Kasipool ni mtu kuombaomba. Hizi vitu unaona anafanya hapa ni sinema tu hapa na pale. Kasipool mwenyewe kwanza mwizi. Kasipool mwenyewe kwanza mwizi. Unasikia hizi vitu anakuja hapa anaambia watu sijui shehe za ndani. Hivi tu kaiba.
kaiba bongo, hakuna kitu atio za ndani shehe sijui nini. Ukiwa unafuatilia Wasafi Vizuri, watu kama kuna jamaa mmoja anafanya sport show Wasafi TV na radio. Anaitwa Ricardo Momo. Cousin wa Diamond. Yeye ukimsikiza interview yake ndio kaanzisha za ndani kabisa akiwa anaongelelea master wa mpira bongo. Kwa hivyo anatoa siri zao za ndani na habari ambazo watu hawazijui kuhusiana na mpira wa bongo. Kaspool ni mtu anafuatilia vitu za bongo sana, kwa hivyo kila ambacho bongo wanafanya ndio hicho hicho anaiba, anatuletea sisi hapa kuja kutufanya ati sasa ni zake. Naona mpaka ameprint matisha tukaweka siji za ndani kaiba ya wenyewe. Akuje na kitu yake mwenyewe tujue hii kaanzisha Kaspool, lakini si kwenda kuiba za watu na kuja kutuambia ila ana creativity. Kwa hivyo atatoa wapi hata creativity ya kumfanya awe governor? Ulisema governor wapi? Nairobi. Hapa Nairobi hapa. Hata mzee wa mtaa hezi akapata. Huo Kaspool unaweza unaongelea. Kuna wivu. Wivu wa nini? Kaspool ana nini cha kuonewa wivu? Ana nini? Pengine niseme tu ana mwanamke mzuri. Lakini ule pia alimpenda tu. Unajua kuna wanawake pia wanakuhurumiaga. Wanawake ni watu wenye huruma. Unajua? Wanawake ni watu wenye huruma sana. Saa zingine anaweza kakuangalia hivi, akaona unateseka akaamua kukuhurumia. Ule ni mtu amehurumiwa tu. Na huyo mwanamke akaamua tu kumpenda. Lakini hata wewe nikuulize, unaweza kapenda Kaspool? Unaona unafikiria? Kaspool si mtu wa kupendeka na mwanamke yote yule. Unaweza mwambia ati sijui kampende, sijui kafanya nini. Ule ni mtu alihurumiwa. Na tumshukuru mwanamke kwa sababu kuhurumia mwanaume kama yule, unaamka asubuhi unapatana na kipara kama kile na kitambi kando yako, alafu umemzalia mpaka watoto. Kile kichu hata anahurumia mwanamke wakati wa kujifungua. Ana moyo huyo mwanamke. Hongera sana mama. Kaspool hapana. Lakini wewe unaromba. Wewe mbona hujatuonesha mtu wako? Uliona kimbi kimbi alitoonesha girlfriend yake. Wewe mtu wako wako wapi? Unajua kuna vitu vingine tukiamua tuanze kuonyeshana hapa. Tutaanza kuambiwa we are showing off. Mimi na mwanamke mzuri. Na sikatai kusema ananiweka vizuri. Unaona mpaka simu natumia. Hii unajua nini wewe? Hii unajua nini? Is your iPhone? Sasa, unataka kuniambia S23 Ultra na iPhone ni vitu za kukompea? Ninapofanya mambo yangu, mimi ni mtu, nafanya vitu zangu, naandika, unaona? Hati kuna? Zandani. Usintajie zandani hapa.